Jambo mtazamaji na karibu tena, karibu asubuhi ya leo katika kipindi chetu kipendacho. Kipindi ni The Morning Blend. Leo tukiwa tunaendelea kuwa na mazungumzo zaidi, na tunakukaribisha na tuna kila sababu ya kuamini kwamba umekuwa na asubuhi njema. Hivyo basi hata tunapokutakia siku njema bado tungependa kuanza asubuhi ya leo tukiwa na mazungumzo, na hasa kujua ni nini kinachojiri katika taifa letu. Na leo tunazungumzia kuhusu mswada ambao ni marekebisho ya mswada wa mwaka 2018. Ni mswada ambao umetiwa sahihi hivi karibuni na Rais William Ruto katika tarehe 15 Oktoba mwaka huu 2025, na unahusu kuhusu uhalifu mtandaoni na matumizi mabaya ya kompyuta. Na basi tutapiga msasa kwa sababu kumekuwa na malalamishi, kumekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na mswada huu, na wachanganuzi wengi wa masuala ya kisheria wamekuwa wakitoa maoni, na raia wa kawaida pia, na hasa watengenezaji au watayarishaji wa maudhui katika mitandao wanahisi kwamba mswada huu unaingilia uhuru wao, unaingilia haki yao ya kupata habari na hasa kupata hata kufanya biashara katika mtandao. Hivyo basi tutapiga msasa leo kuona jinsi mswada huu unapoathiri hasa matumizi ya mtandao na kompyuta na vifaa vya dijitali kwa ujumla. Ni mswada unaoitwa mswada ambao unahusu matumizi ama uhalifu mtandaoni na matumizi mabaya ya kompyuta. Mswada huu hasa baada ya kutiwa sahihi unapewa jina la sheria namba 17 ya mwaka 2025. Ni sheria namba 17 ya sheria namba 15 mwaka 2025. Na hivyo basi ni marekebisho ya sheria ambao ilihusu pia matumizi ya mtandao na kompyuta katika mwaka 2018, lakini sasa umepanuliwa zaidi. Na basi tungependa kuchanganua. Kaa kitako, keti pale, andamana nasi hadi mwisho. Lakini kabla ya kuingia katika mada ya siku ya leo, tutaenda katika meza ya magazeti. Ni katika leo magazetini ambapo tunaangazia magazeti yetu leo inazungumzia nini hasa. Na basi tunabudi kuanza moja kwa moja katika leo magazetini, tukiangazia hasa gazeti letu la Taifa Leo. Katika gazeti letu la Taifa Leo pale tunahitaji kuangalia kupiga msasa pale tujionea ni nini kilichojiri, habari ambazo zinagonga vichwa vya habari asubuhi ya leo. Na gazeti ni Taifa Leo katika kipaumbele, habari kuu katika gazeti hili inaangazia ajali ama accident iliyofanyika jana, ambapo ndege iliweza kuanguka katika sehemu ule upande wa Kwale, na hivyo basi watu kadhaa walipoteza uhai. Inasema mauti angani. Kumbuka kulikuwa na ajali kama mbili hivi kubwa sana. Na basi mauti angani, nasema kwamba wingu jeusi la tanda mjini, huku watu 11 wakifa katika ajali ya ndege na 5 kwenye ajali barabarani. Kwa hivyo moja ilikuwa ya barabara accident, na ajali nyingine ilikuwa ni ndege, na yote iliripotiwa ikifuatana. Na basi ndio gazeti hii inapiga msasa pale na inaleta habari hii kwa kina. Ndio sababu katika ukurasa wake wa pili imepatia kipaumbele habari hii, na inasema wingu jeusi lilitanda jana, watu 11 wakifariki katika ajali ya ndege kaunti ya Kwale. Ndege ilianguka katika kaunti ya Kwale saa chache
baada ya wengine 5 kuaga katika ajali ya barabarani kaunti ya Kisii. Kaunti ya Kisii kulikuwa na ajali ya barabarani ama accident ya barabarani, alafu katika Kwale ni ajali ya ndege ambapo pia watu 6 walifariki dunia. Hivyo basi gazeti hii inaangazia habari hiyo, na tunatuma risala za rambirambi kwa familia na jamaa wa familia ambazo zimefiwa. Bila shaka ni jambo lenye kuhuzunisha sana kupoteza watu 11 kwa wakati mmoja, siku moja. Ni upungufu mkubwa sana na jambo lenye kushtua sana katika taifa letu. Na basi tunatuma risala za rambirambi kutoka hapa ndani ya Pepeta TV. Tunatuma risala ya rambirambi katika familia na jamaa wote waliofiwa katika familia hizo. Ni ukurasa wa 2 ambapo utapata habari zaidi kuhusiana na ajali hizi 2 zilizotendeka zikifuatana siku moja na kupoteza watu 11. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Taifa Leo. Katika ukurasa wa 3, ukitoka sasa ukurasa wa 2 na kwenda katika ukurasa wa 3 wa gazeti Taifa Leo, basi bado watu wanaendelea kumiminika, waombolezaji bado wanaendelea kumiminika katika boma na kaburi la mwenda zake Raila Odinga. Na basi ukurasa wa 3 unaangazia kinachojiri katika Uponda Farm. Inasema kwamba zaidi ya wiki moja baada ya mazishi ya Raila Odinga, kaburi lake limeendelea kuvutia maelfu ya wageni wanaoendelea kuweka mashada ya maua. Basi imegeuka kuwa mlima. Nasema kaburi la Raila lageuka mlima wa maua. Wengi tumeona watu mashuhuri, watu wakiteremka na kusafiri hadi Bonto katika boma lake Raila Odinga na kuweka shahada za maua katika kaburi lake. Na hivyo basi inaonyesha jinsi walivyomhenzi kiongozi huyu Raila Odinga. Kuna majamaa waliokamatwa hivi karibuni wakisafirisha katika bahari ya Hindi, wakisafirisha miandarati ambayo ilikadiriwa kuwa bilioni 8.2 pesa za Kenya, bilioni 8.2 kutoka Iran, na wakatupwa korokoroni na walipofikishwa kotini. Katika ukurasa wa 5 inaangazia kesi hiyo, ambapo walikataa kabisa wakalimani ama mkalimani ambao alitolewa ni mkalimani kutoka Marekani, wakataa mkalimani wa Amerika. Na inasema raia 6 wa Iran waliokamatwa bahari ya Hindi wakiwa na vileo wakataa mkalimani, hasa kwa sababu ya asili yake ya Kimarekani. Ni ukurasa wa 5. Bado wana misimamo mikali hata baada ya kukamatwa wakiwa wamebeba shehena lenye miandarati, na sasa wanahitaji kujibu kesi kuhusiana na kesi hiyo. Katika ukurasa wa 3 pia pale, tukirejea katika ukurasa wa 3, kuna habari pia kutoka nchi ya Code 4 ambayo kulikuwa na uchaguzi na rais Ouattara alishinda uchaguzi huo, na basi kupata muhula mwingine wa kuendelea kuiongoza taifa hilo. Na basi ukurasa wa 3 inaangazia uchaguzi huo na ushindi wake, ambapo ulikuwa ni ushindi mkubwa kabisa. Hata wapinzani wake hawangeweza kufikisha hata 5% ya kura. Basi ulikuwa ushindi mkubwa. Inasema rais wa Code 4 Alassane Ouattara sasa atahudumu kwa muhula wake wa 8. Naendelea kuongoza taifa hilo
na ameweza kubaki mamlakani kwa muda si mchache. Ni katika taifa hilo la Cote d'Ivoire ambapo Alassane Ouattara ameweza kutangazwa kuwa mshindi kwa kura zaidi ya 80%. Na basi ni ushindi mkubwa ambao si wa hivi karibuni wa kupatikana kwa rais yote kuweza kushinda kwa kiwango hicho katika bara la Afrika. Nafikiri imechukua muda kupata ushindi kiwango hicho. Basi tukiondokea gazeti la Taifa Leo, tunageukia gazeti la The People Daily. Kwa muhtasari kidogo, The People Daily katika ukurasa wake wa mbele inapiga sasa bunge la Kenya. Nasema kwamba, nauliza swali, Parliament or puppet inside State House grip on power. Basi gazeti hili katika ukurasa wake wa 4 inachimba zaidi na kuonyesha ushirikiano ambao umekuwa kati ya serikali tawala na bunge la Kenya. Hivyo basi inachimba kuonyesha jinsi bunge la Kenya yaelekea imepoteza makali yake kwa sababu ya kushirikiana kwa ukaribu sana na serikali. Basi utaenda katika ukurasa wake wa 4 na utaweza kupata habari zaidi kuhusiana na habari hizo. Katika ukurasa wake wa 5 sasa utapata habari kuhusiana na mashindano ambayo imeingia katika chama cha ODM. Kumbuka hivi karibuni chama hiki wafuasi wake ama wanachama wa chama cha ODM wamekuwa wakitoa matamshi yanayotofautiana hapa na pale. Na hivyo basi baada ya kumteua kaimu kinara Dr. Oburu Odinga ambaye kwa sasa anashikilia wadhifa huo baada ya kutangazwa rasmi ama kuidhinishwa na kamati kuu ya chama hiki, bado kuna ushindani ndani ya chama hiki. Na katika ukurasa wa 5 inasema Raila's death throws ODM into chaos, shifting politics. Basi bado tunaendelea kutazama kuona kitakachojiri katika chama hiki baada ya kinara wake wa zamani, mwanzilishi wa chama hiki Raila Odinga kufariki dunia. Basi katika habari zaidi utaenda katika ukurasa wa 5 wa gazeti People Daily, na basi inakueleza zaidi kuhusiana na kinachoendelea katika chama cha ODM. Katika taifa jirani la Tanzania kuna habari pia moto. Ikiwa umekuwa ukifuatilia, basi kuna habari moto. Kwa mara ya kwanza kumetokea pia msisimuko wa kisiasa ambao haujashuhudiwa katika taifa hilo kwa muda mrefu. Na basi wakienda kupiga kura, inatoa katika taarifa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili, imetoa picha ya Samia Suluhu, rais wa Jamhuri ya Tanzania, muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Basi Samia Suluhu akiwa na nafasi rasmi ya kijeshi ya amiri jeshi mkuu amewekwa pale mbele. Nafikiri inaonyesha mamlaka yake, kwa sababu kwa sasa anapambana na changamoto kubwa zaidi, hata labda changamoto kubwa kushinda watangulizi wake, kwa sababu sasa kuna tishio ya maandamano katika nchi hiyo ya Tanzania. Katika ukurasa wa 4 wa 6 na pia ukurasa wa 7 inaangazia kuhusiana na matukio katika taifa hilo la Tanzania. Inasema opposition members have been edged out of Tanzanians vote, turning it into a
horse race. The democratic ideals Mwalimu Julius Nyerere once champions now seem buried under tightening grip of autocratic control as Tanzanians head to the polls. Today, the air across Arusha, Dar es Salaam, and Moshi is thick with uneasy calm, a nation voting under the shadow of fear, silence, and inevitability. Basi Watanzania wanapoenda katika uchaguzi, basi wanakabiliwa na changamoto. Kumbuka wapinzani wake wakuu, wale viongozi wa upinzani wameweza kukamatwa na kuweza kuzuiliwa, watashiriki katika uchaguzi huu. Basi imebakisha wapinzani wadogo ambao hawafahamiki, hawajulikani sana na hawana uwezo wa kushindana na Samia Suluhu ama akiwa ndiye mgombea wa chama cha CCM, chama cha Mapinduzi. Basi yeye ni kama kulingana na gazeti hii ni kama sasa anasimama ama anashindana na peke yake, ni kama anashindana peke yake kwa sababu wapinzani wakuu awamo katika kinyang'anyiro hiki baada ya kukamatwa na kuzuiliwa. Hivyo basi kumekuwa na tishio la maandamano. Tumeona dalili ya maandamano, lakini tunatazama kuona kweli kama raia wa Tanzania wataweza kutimiza ahadi yao ya kuandamana. Na basi ni gazeti la The Standard, na katika ukurasa wake wa 6 na 7 ndipo utapata habari zaidi kuhusiana na kinachojiri katika nchi ya Tanzania. Tukienda katika gazeti la Daily Nation, gazeti la Daily Nation bado inaangazia habari kuhusiana na taifa jirani la Tanzania. Inasema Samia highs history as Tanzanians votes. Ni uchaguzi wa kihistoria kwa sababu ni kana kwamba Samia Suluhu anashindana na kivuli, wale wapinzani wakuu wakiwa gerezani. Basi ukitaka kupata habari zaidi na kwa kina, utaenda katika ukurasa wake wa 4 na 5 ambapo utapata habari zaidi. Naangazia kinachojiri nchini Tanzania wanapopiga kura, na pia kukiwa na tishio la maandamano. Tukienda katika ukurasa huo wa 6 pia unaangazia pia inasema kwamba MPs question Ruto's 1.5 trillion infrastructure fund plan. Basi serikali imependekeza bajeti ya trilioni 1.5 ili kuimarisha miundo misingi. Basi wambunge wanapiga msasa kuona chanzo cha pesa hizi na pia matumizi yake na pia mipango ya serikali kuhusiana na mapendekezo haya. Basi ukitaka kupata habari pia utaenda katika gazeti katika ukurasa wa 6 na utapata habari zaidi. Basi JJ Kamodho wakati wa utawala wake hayati Daniel Arap Moi alikuwa mmojawapo wale walinyakua sehemu ya Karura, msitu wa Karura. Na basi idara ya kupambana na ufisadi EACC inaongoza jitihada za kutoa tena sehemu hiyo ambayo ilitwaliwa na JJ Kamodho katika enzi yake Daniel Arap Moi. Na ni katika ukurasa wa 2 ambapo utapata habari zaidi kwa kina kuhusiana na habari hii. Kumbuka gazeti ni Daily Nation. Gazeti ni Daily Nation ndilo tunale piga msasa. Basi
pia pale katika kurasa za ndani, pia katika ukurasa wa 8 inaendelea kuonyesha kinachojiri huko sehemu za Bonto, ambapo waombolezaji bado wanaendelea kufunika kaburi la Raila Odinga na maua. Na basi habari zaidi inaangaziwa pale kuhusiana na kinachojiri katika nyumbani kwake Raila Odinga, hayati Raila Odinga. Kumbuka tunazungumzia gazeti la Daily Nation. Na basi hili kupata habari zaidi, kuna habari nyingi, basi unaweza kupata nakala yako na itakuwa ni vema kuweza kupata habari zaidi. Kumbuka ni leo magazetini, kipindi ni The Morning Blend, ambapo tunaendelea kupata uchambuzi wa kinachojiri, habari zinazogonga vichwa katika magazeti haya, na hasa ni magazeti ya humu nchini. Basi tukigeukia sasa, tukimalizana na sehemu hiyo, tunageukia sehemu nyingine, ambapo sasa tunaangazia hasa ni katika wazo la siku. Kumbuka sasa utatafuta magazeti yale na kupata habari zaidi, lakini kwa sasa ni wazo la siku. Kila asubuhi tukipenda utafakari jambo fulani, unapoendesha shughuli zako tukipenda utafakari jambo fulani. Na basi leo tunatafakari nini katika wazo la siku? Katika wazo la siku ni jambo moja. Watu wengi hupenda sana kulipiza kisasi wanapokosewa na mtu, lakini kuna tahadhari ya kutafakari jambo fulani. Inasema moto unauwasha kwa ajili adui yako mara nyingi uchoma zaidi kuliko yeye. Moto unauwasha kwa ajili ya adui zako ama adui yako mara nyingi huenda ukakuchoma zaidi kuliko adui yako. Kumbuka ni tafakari la asubuhi katika wazo la siku. Tutapata maana zaidi ya wazo hili katika mwisho mwa kipindi hiki. Kumbuka leo tukipiga mswada wa uhalifu mtandaoni na matumizi mabaya ya kompyuta, na pia manufaa ya mtandao na hatari za kutumia pia mtandao. Tunaangazia masuala haya kindani baada ya muda usiokuwa mrefu. Kabla ya kuingia katika mada ya asubuhi ya leo, basi tutaenda mapumziko kidogo, lakini tutarejea hivi karibuni. Karibu tena mpenzi mtazamaji. Kumbuka bado kipindi ni Morning Blend, The Morning Blend ndani ya Pepeta TV. Bado tunaendelea na mazungumzo zaidi, na tuna kila sababu ya kushukuru leo tukiwa tunazungumzia kuhusiana na mswada ambao unaendelea kujadiliwa nchini Kenya. Watu wengi, wanasheria, wachanganuzi wa masuala ya mawasiliano na raia kwa ujumla wanaendelea kujadili mswada uliotiwa sahihi hivi karibuni tarehe 15 mwaka huu 2025 na Rais William Ruto. Ni mswada ambao unahusu uhalifu mtandaoni na hasa matumizi mabaya ya kompyuta. Umepewa jina la nambari 17/2025, ikiwa ni marekebisho. Sheria hii imekuwepo, lakini ni marekebisho ya mswada uliopitishwa na kutiwa sahihi na kuwa sheria katika mwaka wa 2018. Na sasa umepanuliwa hata zaidi, na hivyo basi mjadala ukatokea. Na mjadala huu ndio tunaendeleza ndani ya studio zetu. Na basi tunapochimba na kupiga msasa, tuna mtaalamu ndani ya studio. Si mwingine ni Manuel Marwa, mtaalamu wa masuala ya mawasiliano mtandaoni na matumizi ya kompyuta. Karibu sana ndani ya studio. Manuel Marwa. Karibu sana. Asante sana. Tunashukuru sana. Basi tunapoendeleza mjadala huu, umekuwa na watu wanajadiliana. Kumbuka si mara ya kwanza kwa sheria hii kupitishwa. Na hata pia kulikuwa na mjadala mwaka 2018 nakumbuka. Ilipokuwa ikipitishwa, na basi ilikuwa ni chini ya utawala
wake Uhuru Kenyatta, na kulikuwa na mjadala pia, lakini ulipitishwa hata hivyo na watu walizoea walizoea sheria ile. Lakini sasa umepanuliwa zaidi na kufanyiwa marekebisho na uliweza kutiwa sahihi na kuwa sheria namba 17/25 na umepangiwa kuanza kutekelezwa rasmi tarehe 4 Novemba, mwezi ujao. Bado hujaanza kutekelezwa, lakini umewekwa tarehe yake ya kuanza kutumika ni tarehe 4 mwezi wa Novemba. Basi ukiangalia, sijui kama umepitia mswada huu. Umeupitia ukiwa mtaalamu wa masuala ya mawasiliano. Ni nini hasa unaona kinachoma sana katika sheria hii? Na labda kwa kwanza kabisa, kwa majina anaitwa Emmanuel Marwa, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia na mawasiliano, mhariri pamoja na mwanahabari, ambaye nimefika hapa kuzungumza na nishukuru kwa mwaliko. Lakini pole tena kwa wale ambao walioaga jana kupitia ajali ya ndege pamoja na barabara. Na kwenye mswada ambao tumeuangazia mwaka 2018, marekebisho ambayo yameweza kuwekwa, kitu ambacho labda kinaweza kuwa kimeweza kuaffect sana wananchi ni kwa kujumuishwa kwenye mswada huu. Maana kuna baadhi ya vipengele ambavyo vimeidhinishwa havijamhusisha mwananchi. Japo kwamba kuna baadhi ya makundi yaliyohusishwa hasa hapa jijini Nairobi. Katika vitengo vya mashinani hawajahusishwa. Kwa hivyo imekuwa ni changamoto sana kuelewa mswada huu na vipengele ambavyo vimewekwa na marekebisho ambayo yamewekwa, ambayo imeleta changamoto zaidi. Na zaidi ya hapo ni kwamba wameongeza vipengele ambavyo vitamuumiza mwananchi iwapo utavizingatia, huenda vikakosa kusimamiza. Lakini kwa hivyo marekebisho yaliyowekwa, cha msingi kabisa cha muhimu ni kwamba wameongeza ada ama pesa ambayo utakuwa ukilipa baada ya kupatikana na offenses ambazo umeweza kufanya. Kupitia offenses ambazo umefanya, kuna zaidi ya shilingi milioni 20 utahitaji kulipa ama kugharamikia kwenye jela miaka 10 au zaidi. Kwa hivyo iwapo utapatikana na hatia yoyote ile ya kupatikana kwamba umekosa kupitia kutumia mitandao ya kijamii vibaya, kwa hivyo itakufanya uweze kutumikia kifungo cha miaka 10 au zaidi, ama pamoja na zaidi ya fedha ambazo umewekewa, ambao ni shilingi milioni 20 na zaidi. So hiyo ndio sehemu ambayo wengi wamekiwa nayo. Na zaidi ni kwamba uhuru wa kujieleza kwenye mitandao utakuwa mchache mno, ambapo wananchi kwa wiki mbili ambazo zimepita kwamba wananchi wamekuwa na wazo tofauti, kwa sababu mchango mkubwa ni kwamba je, hali hii itaenda mpaka lini? Kwa hivyo iwapo mswada huu utaanzishwa kutekelezwa rasmi tarehe 4 Novemba, basi itambidi mwananchi auelewe kwamba ataanza kuheshimu sheria hiyo. Uhuru wa kujieleza kwenye mitandao utakuwa mchache zaidi kama ilivyokuwa awali. Ikumbuke kwamba mwaka 2018 mswada huu ulipopitishwa kuwa sheria, japo hakukuwa kumewekwa mapendekezo, hakungeadhiri mwananchi kama jinsi ulivyokuwa. Sawa? So kwa hivyo inaonyesha kwamba mswada huu huwa umeongezewa vipengele ambavyo huenda mwananchi akahisi si vyema kumuondolea uhuru ambao alikuwa akijieleza kwenye mitandao. Kwa hivyo ikawa ni vigumu sana watu kuelewa mswada huu kabisa kabla ya kutiwa saini na Rais William Ruto, ambapo waliutia saini bila watu kuelewa kwamba umesoma mara ya pili, umeletwa kwenye bunge mara ya 3, usomaji wa 3, alafu baadaye ukapelekwa na kiongozi wa kiranja wa bunge pamoja na speaker pamoja na makatibu wakuu ili uweze kutiwa saini. Kwa hivyo mwananchi aliupata ghafla umeweza kutekelezwa na kutiwa saini na rais bila kutambua ni vipengele vipi ambavyo vimeongezewa kwenye mswada huu. Kwa hivyo kwa kifupi, ili tusitue wananchi na hili wengi ambao, kwa sababu wananchi ndio wanatumia na hasa watayarishaji wa maudhui katika mitandao, hasa ndio wameathirika kwa kiwango kikubwa na wanahabari. So wewe kama ni wewe, ungehisi ni njia gani bora ingetumiwa ili kuhakikisha kwamba mswada huu unapofika kwa wananchi wanaukubali? Kwa sababu ni kama pia kuna kizazi ambacho kinapinga karibu asilimia 50. Na ni kweli kabisa. So ni njia gani bora ambayo ingetumika ili kuhakikisha kwamba mswada huu unapofika basi unakubalika kwa wananchi? Na nadhani kamati andalizi ambayo iliweza kuongozwa na
mwenyekiti mkuu John Kiari ambaye ni mbunge na pamoja na wabunge ambao ni waliteuliwa kwenye kamati hii, basi wangehusisha mwananchi kwa vipengele ambavyo walitoa. Ikumbuke kwamba Daudi Mohamed ambaye ni mbunge wa Wajir ndio aliyependekeza mswada kuongezewa marekebisho fulani ambao huenda akaona yaliadhiri sana serikali pia, mojawapo ikaleta uhuru zaidi kwa sababu ya wananchi, kwa sababu ya mambo ambayo yametokea miaka miwili iliyopita tangu mwaka 2022, 23 na 22, 23, 24, 25. Kwa hivyo ni miaka sasa mitatu. Kwa hivyo ikaleta changamoto kubwa, ambapo jinsi ambavyo umeuliza swali ni njia gani mwafaka. Kwa hivyo tungemhusisha mwananchi kupitia mbunge wa bunge la kitaifa. Kwa hivyo mbunge wa kitaifa aje atuelezee mashinani kwenye eneo bunge lake kwamba mapendekezo ya mswada huu yanaelezea hivi na hivi na hivi, na bayana isiyo kwamba iligutushwa kwamba mswada huu umepitishwa na kutiwa saini bila kumhusisha mwananchi. Hivyo tunasema kwamba iwapo wangechukua majukumu halali waweze kumwelezea mwananchi kupitia vyombo vya kidijitali, kupitia mambo ya dijitali na mawasiliano na teknolojia, kupitia pia televisheni, waje wazungumze na wananchi kwamba mswada huu tunajaribu kurekebisha vipengele fulani ili tusiweze kuweka vikwazo fulani katika uhuru wa kujieleza katika mitandao ya kijamii. Hususan sehemu kubwa ambayo imeathirika pakubwa ni katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo ule uhuru ambao vyombo vya habari vilikuwa nao sasa vitalegeza, sasa ule uhuru utapunguka. Kwa hivyo utaadhiri zaidi utendakazi wa vyombo vya habari. Na isitoshe wale wanaojieleza, hususan wale Gen Z ambao sisi kama Gen Z tunavyojieleza kwenye mitandao ya kijamii, kwa hivyo tutaadhirika pakubwa na tutahofia huenda tukatafutwa. Safi. Unaona? Kwa hivyo ikawa kwamba hatujajua bado vipengele hivi vimefikia kiwango gani, vimelenga nini haswa, hatujaelezwa. Kwa hivyo ni jukumu la serikali na viongozi husika kuweza kueleza wananchi kupitia vyombo vya habari ili watu waweze kujua itatuadhiri kiwango gani na itakuwa inasaidia nchi kwa sehemu ipi. Safi. Mpenzi mtazamaji, bado tumo ndani ya Pepeta TV studio na kipindi ni The Morning Blend, tukizungumza naye mtaalamu wa masuala ya mawasiliano hasa mtandaoni na matumizi ya kompyuta, si mwingine Manuel Mara. Sasa tunapoendelea, serikali imejitetea hivi ikasema hata vipengele ambavyo vinaleta mjadala mkali amba zinahusu kuhusu kuondolewa kwa maudhui katika mtandao ikiwa inaudhi ama inavunja sheria, vitatekelezwa moja kwa moja na vitengo vya usalama, bali zitapitia katika koti. Na hivyo basi koti inatumika kama kidhibiti cha matumizi mabaya ya vipengele hivi. Wewe maoni yako ni vipi? Kwa sababu wanasema sisi hatisi kwamba sheria hii itatekelezwa na serikali moja kwa moja. Kuna kidhibiti na ni koti. Unaonaje kujitetea? Samani mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya itilafu kidogo ya mtambo, tutaenda mapumziko kidogo. Basi tunarejea. Samani mpenzi mtazamaji kwa sababu ya itilafu hiyo ya mtambo, lakini sasa tunaendelea. Kama vile nilikuwa nimetokeza swali kwamba koti, serikali imejitetea kusema kwamba kinyume na sheria ya mwaka 2018 sasa wameongeza kidhibiti. Unasemaje kuhusiana na kujitetea kwa serikali? Nadhani pia imeongeza nafasi ya Mkenya ama mwananchi, kwa sababu wakiweka kidhibiti hicho huwa labda wakakosa kuelewa zaidi umuhimu wa kidhibiti hicho. Huenda ni ya kukandamiza au ikasaidia pakubwa. Na isitoshe ni kwamba kwenye mswada wa mwaka 2018 uliopitishwa kwa sheria, kidhibiti hicho hakikuwepo. Kwa hivyo inaonekana kwamba sasa hapa itakuwa ni vigumu zaidi mwananchi kuelewa jinsi vidhibiti hivi vinahusika na serikali, vinahusishwa aje na serikali. Kwa hivyo iwapo serikali itakuwa na mamlaka ya kudhibiti maudhui ambayo umeyaandika wewe ama umeyahariri wewe mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii, basi itakuwa ni vyema kupitia njia mwafaka ili kuelewa iwapo maudhui uliyoandika ama uliyoyaeleza ama ulivyojieleza uhuru wako upo aje, kama iwapo mahakama itasimama imara kukutetea wewe au kusimama katikati ili kuweza kubalance na kusikiza mhusika mkuu wa swala hili na mwenye ameleta kesi hii kwenye mahakama kuhusiana na maudhui uliochapisha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo
kupitia njia hii huenda ikatuadhiri sisi, kwa sababu kuna mambo ambayo huenda yakatokea yakawa magumu zaidi kujieleza kwenye mitandao. Kwa hivyo huenda yakawa kwamba iwapo serikali itakuwa na majukumu, manake na vitengo mahususi vinavyoshughulikia masuala kama haya, iwapo maudhui yako hayatafurahisha, yatatolewa kulingana na vipengee ambavyo vilivyowekwa, yatatolewa baada ya kuchambuliwa na serikali na vitengo vikuu ambavyo vinaangazia maudhui yako. Iwapo hayatakidhi, yatakuwa yanageuka, yatakuwa na offenses, yanaweza kutolewa kutoka kwenye mitandao, uchapishaji uliochapishwa. Kwa hivyo serikali itakuwa na nguvu zaidi kumiliki na kuangalia kitu ambacho halafu unafanya zaidi, sababu vitengo vyote vinakuangalia, vinakutazama. Kwa hivyo basi vitakuwa na nguvu zaidi. Iwapo mahakama itapewa nafasi hiyo, vitengo vitakuwa na nguvu zaidi. Hata kabla ya kufikishwa mahakamani, vitakuwa na what we call evidence ya kukuweka kwenye mahakama, kwenye jaribio la kusikiza kwenye kesi yako. Kwa hivyo basi, kwangu mimi kabisa, vidhibiti hivi huenda vikaweza kutuadhiri positive ama negative, iwapo vitasimama imara kutetea nchi ama kutetea mwananchi. Basi tukiendelea na sehemu hiyo, basi serikali imetaja na tumeweza kupitia pia, wametaja mambo mazuri. Kwa mfano, tunajua kwamba matumizi ya mtandao imeathiri familia. Kuna pornografia ya watoto inatumiwa pia na magaidi, na pia kuna vile wengine wametumia kuchafua majina ya watu. Hata tumeona visa vingine hata wamejitia kitanzi baada ya kunyanyisiwa kupita kiasi katika mitandao, kwenye masuala ya cyberbullying. So tukiangalia huu mswada, kwanza tuangalie the positive side ama sehemu ambapo itasaidia jamii. Ni wapi inaboresha jamii kwa ujumla? Ukiangalia, kabla tujaangalia sasa, tutakazia sana upande ambao inaumiza jamii. Upande gani unaona kwa kweli inasaidia jamii? Kwenye mitandao ya kijamii hususan, kwa kuelimisha jamii ni jambo nzuri sana. Tukumbuke kwamba tunalenga kabisa mswada wenyewe unaboreshaje mawasiliano katika mtandao na hasa matumizi ya kompyuta. Kwa hivyo itakuwa inarahisisha maudhui muhimu ambayo yatakuwa yakichapishwa. Kwa hivyo itakufanya wewe mwananchi ama mtumiaji wa mtandao kuwa na umakini muhimu kwamba kile ambacho utakachokuwa ukizungumza basi kitakuwa ni cha maana na ni cha muhimu sana katika jamii. Kwa hivyo itaweza kwamba usichapishe maudhui ambayo yakakosa kukinzana na jinsi ambavyo serikali imetarajia ama jinsi ambavyo inaweza pokelewa na wananchi. Kwa hivyo jambo la muhimu sana kupitia mswada huu, huenda ukatupa nafasi ya kujieleza, lakini pia nao ukakuwa na mkomo fulani. Kuna mahali ambapo unafika huwezi zaenda zaidi na jinsi ambavyo labda uhuru ulipokuwa awali, kwamba kujieleza zaidi. Kwa hivyo kwa upande wa umuhimu zaidi wa mswada huu ni kwamba iwapo taifa, nchi na serikali nzima zitakavyokuja pamoja, itapeana mwelekeo muru, na pia zaidi ya hayo, wananchi watakuwa na fursa ya kujieleza kupitia mitandao hii. Kwa hivyo tutakuwa na nafasi kubwa kama wananchi kujieleza na kuweka maudhui ambayo sisi wenyewe tunahisi inaweza kuwa changamoto hasi kwenye taifa. Safi kabisa. Hiyo ni sehemu ambayo itasaidia jamii, kwa sababu kwa kweli kuna wale ambao wametumia mtandao kwa njia ambayo sio sawa kweli, na kabisa. Ukiangalia katika mswada ule kuna vipengele kabisa vinaleta kidhibiti ya kuweka nidhamu katika mawasiliano katika mtandao na kama vile ambavyo umeeleza. Sasa hasa ni vijana wanakutazama kweli. Najua huko hapo katikati, wewe si kijana sana na wewe niko hapo katikati. Hasa ndio wanafaidika sana na hasa kutumia mtandao, hasa kutayarisha maudhui ambao wakati mwingine inatumiwa kama kitego uchumi kwa vijana wengi. Unawashauri namna gani kuhusu matumizi ya mtandao, wewe ukiwa mtaalamu na umetumia kwa muda mrefu na bila shaka imekusaidia katika maisha? Na ikumbuke kwamba mitandao ya kijamii sasa hivi imeweza kuwa ya manufaa zaidi kwa vijana wengi Gen Z. Na kupitia mtandao wa kijamii umeweza kuhamasisha watu wengi kuweza kuwa na umoja, umeweza kuleta hamasa na umeweza kuunganisha mataifa mengi kupitia mitandao ya kijamii. Na watu wameweza kufahamiana, wakajenga mahusiano dhabiti baada ya wananchi kutoka nchi jirani na mataifa fulani. Na ikumbuke kwamba kupitia mitandao hii
unaongelea manufaa ya mtandao. Kwa hivyo vijana hawa watafaidika aje? Mambo ni mawili. Naam. Kueleza vijana hasa ndio wanahusika sana. Tunajua watu wote wanatumia. Naam. Lakini wale wanafaidika zaidi ni vijana. Na tunajua kwamba jinsi tunavyoendelea kusonga ndipo mtandao unaendelea kuleta mambo kupanuka zaidi. Teknolojia inapanuka hata zaidi. Na ndio sababu nafikiri pia inastahili kwamba serikali pia inafikiria jinsi ya kupanua sheria pia. Kwa sababu sheria haiwezi kubaki vile vile kutoka mwaka 2028 18 kufikia sasa ni miaka ngapi? Miaka 7. Bila shaka kumekuwa na maendeleo kwa kiwango kikubwa kupitia na utumizi wa mamini. Kwa hivyo vijana hasa ni faida gani ziko katika matumizi ya mtandao, na pia wanawezaje kutumia kwa njia bora ili wafaidike bila hata kuhusisha sasa serikali wao wenyewe? Na kufikia sasa ni kwamba serikali imeweka wazi, utandawazi huu umeweka wazi kwa taifa la Kenya. Ikumbuke kwamba Kenya ni mojawapo wa mataifa yaliyoendelea zaidi katika third world countries. Ni mataifa ambayo yameendelea katika teknolojia na mawasiliano. Kwa hivyo vijana ambao wamejitosa kwenye teknolojia hii wananufaika pakubwa kupitia njia ya kumonetize kwenye mambo ya masuala ya teknolojia. Ukiangalia kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye YouTube, hizi ni sehemu ambazo vijana wengi wamejikuza hapo kwa sababu ya kukosa riziki ama kukosa kazi, ajira, basi wamejitosa kwenye nafasi hizi kuweza kufaidika. Hiyo ni mojawapo ya manufaa ambayo vijana wanaweza kupata kutoka kwenye nafasi hiyo, utumiaji wa mitandao na mawasiliano. Kwa hivyo hamasa hii pia inaweza kuwa mojawapo ya manufaa kwa uhamasisho wa mtandao huu. Zaidi ya yote ukumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita kupitia mtandao huu vijana wameweza kuweza kushawishiana, wakaweza kusaidia kijana fulani anaitwa Kalungu. Wakaweza kusawishisha, wakaweza kuelewana kupitia mtandao ya kijamii. Hawapo wanaonana wako. So kwa hivyo tunasema kwamba mtandao ama teknolojia ina nguvu zaidi. Kwa hivyo kwa vijana hao imeweza kuwaleta pamoja, wakasaidia kijana fulani aliyokuita anaitwa Kalungu. Hivi majuzi siku ya Jumapili wameweza kusaidia Mama Gift. Kupitia mtandao wa kijamii wameweza kuhamasishana tukiwa pamoja sisi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa yule ambaye hakufika aliweza kuwakilisha mchango wake kwa kusaidia Mama Gift kwa sababu alikuwa na mtoto mchanga aliyekuwa amegonjeka. Kwa hivyo tukaona ni kwamba hamasa hii kwa vijana inawaleta pamoja. Haiwagawanyi sasa. Kwa hivyo tunaona manufaa mengine ambayo yanaweza changia pakubwa kwenye mtandao huu wa kijamii kuwaleta pamoja vijana hao na kufanya kitu bora kwenye maisha ya jamii kwa taifa la Kenya. Na zaidi ya manufaa mengine ni kwamba hatua hii inampa Mkenya ama mwananchi nafasi ya kujieleza kile ambacho yeye moyo wake unahisi kuwa iko sawa kwenye serikali. Inaweza leta nafasi ya kuweza kuleta mageuzi, ya kuleta mapendekezo, na pia zaidi ya yote inaweza leta umoja kwenye taifa. Kwa hivyo ni njia moja ama bora zaidi ya watu kuweza kuelewa kwamba mitandao ya kijamii ama teknolojia ambayo imekuja sasa ni njia moja bora ya kuweza kutuleta pamoja kama taifa. Safi kabisa. Basi hayo ni manufaa mengi. Najua unaweza taja. Naam, ni mengi zaidi. Mengi. Sasa bado huyo kijana kuna madhara. Kila kitu kina sehemu mbili. Naam. Kuna sura mbili. Kuna sura nzuri, sura mbaya. Sasa kijana hasa anatumia mtandao. Anjiadhari na nini, chukue tahadhari gani? Ya dhidi na bila kutunzwa ama kuchungwa na serikali. Tumeondoa sasa serikali. Tunarudi kwa kijana anapaswa kuchukua tahadhari gani anapotumia mtandao? Swali nzuri kabisa. Kwa kufikia sasa ni kwamba vijana wenzangu ambao wapo wanatutazama, kila kitu ambacho tunachokitumia kina manufaa yake na kina madhara yake. Inategemea jinsi ambavyo umekitumia. Kwa hivyo uelewa wetu ni kwamba maudhui ambayo unayatumia kwenye mitandao ya kijamii yatakuathiri vipi wewe binafsi na yataathiri vipi yule ambaye anapokea hayo maudhui. Kitu cha pili ni kwamba je, wewe ambao unachapisha maudhui hayo ama kupitia mtandao huu usiutumie vibaya. Kuna vigezo ambavyo vimewekwa. Mtandao huu haujaja kuharibu mahusiano, umekuja kujenga na kuimarisha maybe taifa na economy ya nchi. Na zaidi ya hapo ni kwamba yule kijana ambaye ananitazama, kijana mwenzangu ambao ni wengi ni Gen Z, ni wengi ambao 99% wapo kwenye mitandao ya kijamii.
utampata mtu ako class 8, ako class 9, hiyo imeletwa marekebisho, ako secondary, lakini ako kwenye mitandao ya kijamii, ako university, na wengi ambao hapo ndo wanapatikana. Lakini kwa sasa hawajapewa elimu kuhusiana na utumiaji wa mitandao. Wamejitosa tu kwenye mitandao, wamejiwakilisha kwenye mitandao, kwa hivyo wanahisi kwamba wana umiliki fulani. Kwa hivyo isiwe kuna extent ambapo unafika unafeel umeweza kumiliki nafasi hiyo, kwa hivyo una nafasi na uhuru zaidi. Kwa hivyo ina limit ambapo usitumie mtandao wa kijamii vibaya. Kuna baadhi ya vigezo ambavyo taifa ama nchi inapeana kwa kutumia mitandao hii, kama cyber crime ambapo unavyotumia. Safi kabisa. Kwa sababu muda unaendelea kuyoyoma, kuna mambo mengi tunaweza zungumza kuhusiana na mtandao. Lakini sasa mswada huu, tukirejea sasa kwa mada yetu kuu, hasa mswada huu, tuna kwa dakika moja tu angalau na nusu, mswada huu ikiwa serikali haitasikiliza sauti ya wataalamu na wananchi kwa ujumla, utaadhiri vipi taifa kiuchumi? Kwa kweli utaadhiri pakubwa iwapo serikali haitaangazia pakubwa uchumi wa taifa. Manake ukiangalia asilimia kubwa, mabilioni ya pesa inatokana kutoka teknolojia na mawasiliano na mitandao ya kijamii. Mabilioni ya pesa na ushuru mkubwa pia unatoka maeneo hayo. Kwa hivyo kuadhiri kwa kwanza kabisa, kwa kumalizia dakika moja, ni kwamba kutashusha kitu ambacho tunaita fedha ambazo kutoka kwenye nafasi hiyo. Wengi wataachana sasa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo labda vigezo na vidhibiti vimewekwa, vitazuia zaidi watu utumiaji huo kuwa mdogo zaidi kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hivyo athari hii ambayo huenda ikaadhiri uchumi wa taifa na pia serikali kwa ujumla, watu wengi watakuwa na mori ya kusema kwamba tulikuwa tumezoea uhuru tuliokuwa nao, democracy tuliokuwa nayo, uhuru ambao tulikuwa tumepigania, kuwa na uhuru wa kujieleza kwenye mitandao. Kwa hivyo pakubwa italeta uhasama baina ya wananchi na wale watunga sheria na serikali kwa ujumla, iwapo hawataweza kuwaelimisha, kuwapea nafasi ambayo ya kuweza kuelewa vizuri, na pia kuja kwenye nyanja za chini mashinani na kuelezea wananchi ni kipi kinachofaa, ni uzuri gani wa mswada huu, na labda kwa utekelezwaji wake tarehe 4 Novemba utakuwa wa manufaa gani. Kabla ya mwezi huo, kabla ya tarehe hiyo ambayo ni kesho, tutakuwa tumeelewa ni uzuri gani wa mtandao huu ambao utakosa kuadhiri wananchi. Kwa hivyo wengi perception yao wameweza kuona kwamba utatuadhiri, bado hawajasoma umuhimu wao. Sasa kwa hivyo wanaona ukubwa zaidi, asilimia kubwa ni kwamba utawaadhiri pakubwa, utawanyima uhuru, na hivyo basi italeta tatizo kabisa. Ya, safi. Basi kwa nusu dakika. Naam. Unashauri serikali chukua hatua gani? Nusu dakika. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwa kumalizia, watazamaji na serikali na wakuu wa masuala na wataalamu wa mawasiliano na kamati husika iliyoandaa mswada huu pamoja na wananchi kwa ujumla, kwa serikali, kama ningekuwa mshauri ni kwamba kwenye nafasi hii ingehusishwa mwananchi ahusishwe kabla ya utekelezwaji rasmi wa mswada huu kutekelezwa kama sheria kuanzia mwezi kesho, ambapo utawaeleza wananchi umuhimu, madhara na vidhibiti na vigezo, mapendekezo yaliyotolewa, ili kwa ujumla mwananchi aipokee kwa njia chanya, aipokee kwa njia chanya. Safi kabisa. Anaitwa Manuel Mara, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mawasiliano katika mitandao na matumizi ya kompyuta. Nafikiri mpenzi mtazamaji umeandamana naye na kujifunza mengi zaidi. Tutakuwa na sababu nzuri sana kumkaribisha tena na kuendelea kutuelimisha hata zaidi. Na basi tunapomalizia, tunapohitimiza kipindi hiki, tuna kila sababu ya kushukuru wote ambao wameandamana nasi. Lakini kabla hatujatimiza kipindi hiki, bado tuna wazo la siku, ambapo tulikuwa tunazungumzia nini? Tulikuwa tunazungumzia swala linalohusiana na nikisema namna gani moto unaowasha kwa ajili ya adui yako mara nyingi unakuchoma kuliko adui mwenyewe. Na maanisha nini? Ikiwa kuna yeyote ambao unahisi amekuwa adui, hauna sababu nzuri sana ya kupanga kulipiza kisasi. Huenda ukalipiza kisasi na kujiingiza kwa matatizo hata zaidi kuliko matatizo unaojaribu kusuluhisha, ama uadui unaojaribu kukomesha. Maanisha mambo mengine unaachilia na
kupunguza maadui. Basi kumbuka ni wazo la siku, tukikutakia kutoka ndani ya studio zetu hapa Pepeta TV, kipindi ikiwa ni The Morning Blend. Ni mimi wako JW ama James Wetaka, tukikutakia siku njema. Karibu tena. Asante sana. Asante sana. Barikiwa. Asante.